Unajua hii sasa ni ile hii ni ile ilikuwa inaitwa hii ni ile ilikuwa inaitwa Miracles. Ine DVD ya lenge 4x4. Ya lenge ko ya lenge ase ekiombekeligia le maquiz de majeune mère. Aiga batikira kwa zone Nyakundi. Hapa walikuwa wameacha kwa zone. Mm. Walikuwa wamemwacha ameenda kivyao wametengeneza band nyingine inaitwa le maquiz de majeune. Igabona bakire bage de chindi aroi sana mbere. 1995. Eh. Feragola alikuwa Bandalungwa. Bandalungwa. One of the cities in Kinshasa. Yes. Aliangaliwa na Werason. Mm-hmm. Nilisema. Yes. Akasema ukijana. Akijana kwa sawa. Haa, ukijana kwa sawa. Kijana kwa sawa ya, kabisa. Na, when he broke up na Gola, mm-hmm. Werason. Yes. Didi my son. Mm-hmm. Na boy go 1997 ya gacha. 1997 to 2002. Yes. Na hiti taka hako muziki uyo. Yes. Haka nyara kupaka kuweko muziki ya Senchirengia. Hmm. E muziki ya ino what a story. Emo ntambe sana. Ntambe sana. Kabisa, kabisa. Hmm. So, in fact, but one thing we can get it, talk about credit getting a key has maintained. He has maintained a lot of... Tanya ku change with the beer. He has never ajabadilika. Hmm. Es noje this album, ba agete kera lengele makuiz, bano orule mejon mere, otikire ria Werason, ochira bano abaire rebuyeka na bangwa na bande this mira eko ikunga miracles DVD iga ba gata chingero isano ibere that is the year 2004 chia chete nkuma ase ebenge ke dambe abu ase ba gata chingero abuna bano 100 kilos no yarenga abu ekole no yarenga abu 7 jeven m no yarenga abu Eric Mwenya no yarenge Traison no yarenge chingero chinyinge chicha baete baka kagera bakabwa awards. The turning point yo mungwano it was in the year 2007 2005. Yes. Ekero mungwano yo arego korega sina ko filmide. Mhm. Bona no 2005. Yes. Naliaso quarter 13. Yes, ya coffee. Yes. He had a very serious contribution. Mm-hmm. Eso mungwano yo. Ase Koffi Olomide. Ase Koffi Olomide. That when he left, Porto Latino almost collapsed. Almost collapsed. Actually, it did. It did collapse. Yes. When he left. Eke rumo eta rueto rumo eta Koffi Olomide. Are you trying to say it was the pillar? Yeah, how can you say that when I walk away? When I went to see No, Koffi Olomide amo yete iga abuate chisemi chinyinga sana. Na Ferragola maso metene. Bone me chano ya bete kabanga ki ko filomide na what a lot of knowledge and bono monto ya trusted nega si aya ma teka roli kito bono one thesis ya professor Benedict Ongeri you don't read it twice akisha soma amezoma hey uwezi anza kumwambia tu prof hujasoma hiyo thesis no of course the professors now right. when this guy left Quote Latin it became a very big blow. Yes, he said Quote Latin ya Koffi Olomide. Yeah. Actually Koffi changed the entire team. Mm-hmm. Ya Quote Latin. Mm-hmm. Yes, so the good thing getting kunyora bono obo kwere ndebu aina zwa the obo kumanyana bwa nyangongo bwa very well kunyamataka kumenekana ekra lenge gaiga le quiz de majon kra kraba ne band yeyu akaenda se Koffi Olomide mbaga tete ngalo tinga na Koffi Olomide one of the songs bagata na Koffi Olomide na reje gato chiko tekara after news ya saa 9 ekoro kwanga pote maine hii tutaisikiza baada ya news ya saa 9 kamili. Chira gachisa kana chamuraka mwanjo batagale mwana maya senchira yobwenye.